Urusi imefanya mashambulizi makubwa ya makombora na ndege zisizo na rubani dhidi ya miji mbalimbali ya Ukraine, ikilenga kwa nguvu mji mkuu wa Kiev pamoja na miji ya Dnipro na Poltava, katika moja ya mashambulizi makubwa zaidi yaliyowahi kufanywa katika kipindi cha hivi karibuni cha vita vinavyoendelea kati ya mataifa hayo mawili. Mashambulizi hayo makubwa yamesababisha vifo vya watu wasiopungua 13 huku zaidi ya watu 90 wakijeruhiwa, idadi ambayo inatarajiwa kuongezeka kadri vikosi vya uokoaji vinavyoendelea kuwatafuta watu waliokwama chini ya vifusi vya majengo yaliyoporomoka. Mamia ya wakazi walilazimika kukimbia makazi yao usiku wa manane, huku milio ya milipuko, ving'ore vya tahadhari na moto mkubwa vikilitikisa anga la mji wa Kiev na maeneo mengine yaliyolengwa. Kwa mujibu wa Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, Urusi ilifyatua zaidi ya makombora 70 pamoja na kuzindua zaidi ya ndege zisizo na rubani 500 katika mashambulizi ya usiku mmoja pekee, hali iliyoweka rekodi ya kuwa miongoni mwa mashambulizi yenye ukubwa na nguvu zaidi tangu kuanza kwa vita hivyo. Alisema mifumo ya ulinzi wa anga ya Ukraine ilifanikiwa kudungua sehemu ya makombora na drones hizo, lakini idadi kubwa ilifanikiwa kupenya na kusababisha uharibifu mkubwa katika maeneo ya makazi na miundombinu ya kiraia. Katika mji mkuu wa Kiev, majengo mengi ya makazi yalishika moto baada ya kupigwa na vipande vya makombora na drones zilizolipuka angani, huku mengine yakiharibiwa vibaya au kuporomoka kabisa. Vikosi vya zimamoto na uokoaji vilifanya kazi usiku kucha kuzima moto na kuwatafuta manusura waliokwama chini ya vifusi. Ripoti kutoka eneo la tukio zinaeleza kuwa zaidi ya maeneo 20 ndani ya Kiev yalipigwa na mashambulizi hayo kwa nyakati tofauti. Waokoaji walitumia mitambo maalum kuondoa vifusi pamoja na mbwa waliopatiwa mafunzo maalum kutafuta watu wanaoaminika kuwa bado wako hai chini na mabaki ya majengo yaliyoporomoka. Kwa mujibu wa maelezo ya mashuhuda, mashambulizi hayo yalianza muda mfupi kabla ya saa 6 usiku kwa kutumia makundi makubwa ya drones zilizoruka kutoka pande mbalimbali, hatua iliyolazimisha mifumo ya ulinzi wa anga kufanya kazi kwa muda mrefu. Baadaye makombora ya balistiki yalifyatuliwa kuelekea malengo mbalimbali, yakisababisha milipuko mikubwa iliyotikisa majengo na kusababisha umeme kukatika katika baadhi ya maeneo. Mbali na mji wa Kiev, miji ya Dnipro na Poltava pia ilikumbwa na mashambulizi yaliyosababisha uharibifu wa majengo ya makazi, miundombinu pamoja na mali za wananchi. Moshi mzito ulionekana ukifuka katika maeneo kadhaa, huku huduma za dharura zikiendelea kuhamisha wakazi na kutoa msaada wa kwanza kwa majeruhi. Urusi imesema mashambulizi hayo yalikuwa ni hatua ya kujibu mashambulizi ya hivi karibuni yaliyofanywa na Ukraine ndani ya ardhi ya Urusi. Moscow imedai kuwa vikosi vya Ukraine vilishambulia vituo vya nishati, maeneo ya kijeshi pamoja na viwanja vya ndege vilivyoko ndani ya Urusi, na kwamba operesheni ya usiku huo ilikuwa sehemu ya kulipiza kisasi mashambulizi hayo. Kwa upande wa Ukraine, imeendelea kushtumu Urusi kwa kulenga maeneo ya raia badala ya malengo ya kijeshi, ikisema kuwa nyumba, majengo ya makazi na miundombinu ya kiraia ndiyo iliyoathirika zaidi. Kiev imeeleza kwa mashambulizi hayo yanaonyesha kuwa Urusi inaendelea kuongeza nguvu za mashambulizi yake licha ya juhudi mbalimbali za kidiplomasia zinazofanywa na jumuiya ya kimataifa kutafuta suluhisho la vita hivyo. Mashambulizi haya yameongeza hofu kuwa vita kati ya Urusi na Ukraine vinaingia katika hatua mpya ya matumizi makubwa ya makombora na ndege zisizo na rubani, huku pande zote mbili zikiendelea kushambuliana kwa nguvu na kuongeza wasiwasi wa kuongezeka kwa madhara kwa raia pamoja na uharibifu wa miundombinu muhimu. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.